Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima afya tukaweza kufika hapa Bwejuu tukiwa salama. Pili, Mheshimiwa, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maelekezo yake, miongozo kwa upande wetu wa idara maalum za SMZ. Mheshimiwa Rais kwa upande wa idara yetu ya zimamoto na uokozi kwa awamu hii ya 8 ametutendea mambo mengi sana. Awali Mheshimiwa, tulikuwa hatuna vituo vya zimamoto na uokozi vya kanda wala vya maeneo muhimu sana kama haya Bwejuu, lakini awamu hii tumetakiwa tujenge. Mheshimiwa, kwenye awamu hii tumejenga kituo cha zoni ya kaskazini pale Mahonda, tumejenga Kiwengwa, vile tunacho kituo cha uokozi baharini pamoja na chuo cha maafisa Buyu. Mheshimiwa, tumejenga Tasiri na Kijichame kwa upande wa Pemba, lakini Mheshimiwa, siku 3 zilizopita tumeweka jiwe la msingi kituo kama hiki Kibuteni, wilaya Kusini Unguja, na leo Mheshimiwa Nadir umetuwekea jiwe la msingi ya kituo chetu hiki cha Bwejuu. Yote haya ni maelekezo na mapenzi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar dhidi ya wananchi wake ambao wanaongoza. Mheshimiwa, pia napaswa kushukuru wewe kwa kukubali kwako kwa mgeni rasmi katika ghafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi. Lakini pia Mheshimiwa, mimi binafsi na kushukuru zaidi ya kushukuru. Mheshimiwa, ratiba hii ilikuwa iwe asubuhi ya leo, nikakuomba juzi tu Mheshimiwa, naomba uniridhie nibadilishe ratiba na iwe mchana. Mheshimiwa, bila ya pingamizi aina yote ukaniambia ndugu yangu nimeridhia na tutafanya mchana. Mheshimiwa, tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitoendelea kumshukuru kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi. Miongoni mwa viongozi hawa 5 wa idara maalum za SMZ ambaye ananipa mashirikiano ya hali ya juu ni kamishna, na tunakwenda vizuri sana na ana jitihada kubwa sana kwenye kikosi ambacho nakiongoza. Mheshimiwa, utakuwa ni shahidi wangu, kabla awamu hii ya 8 tulikuwa tuna changamoto kubwa ya magari ya kuzimia moto. Mheshimiwa, kamishna huyu amefanya mawasiliano na wenzake wa Tanzania bara na amepata mkopo wa bei nafuu na ametuletea magari 26. Magari mengine tayari yameshafika. Tunaendelea sana kumshukuru sana kamishna. Mheshimiwa, shughuli za ujenzi wa kituo chetu hiki cha Bwejuu zilianza rasmi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa kuanza na uchimbaji wa msingi, ujenzi wa msingi, utandikaji wa matofali, uwezekaji pamoja na kupiga plasta, ambapo ujenzi huu umefikia asilimia 65 na unatarajiwa kukamilika mwezi wa Machi mwaka huu 2026. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki cha zimamoto na uokozi kina urefu wa mita 38.8, upana mita 18.2 na eneo lote
lililojengwa lina urefu wa square mita 708 ambalo lina jumla ya vyumba vya kulala viwili, kimoja kwa askari wanawake na kimoja kwa askari wa kiume. Tuna vyoo 6, ukumbi mmoja wa mikutano, sehemu ya mapokezi, ofisi ya mkuu wa kituo, afisi ya sekretari, darasa la kusomea wapiganaji, chumba cha redio, jiko, chumba cha mazoezi, store, maegesho, jiko la nje, mnara maji safi, kisima cha maji safi pamoja na hozi la kuhifadhia maji hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili hadi kukamilika kwake lilikadiriwa kutumia jumla ya shilingi milioni 596,928,140 ambapo hadi sasa jengo limeshagharimu jumla ya shilingi milioni 308,617,933 sawa na asilimia 51 ya fedha zote zilizokadiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nguvu kazi iliyotumika na inayoendelea kutumika hapa kuanzia mafundi na vibarua ni maafisa na wapiganaji wa kikosi chetu cha zimamoto na uokozi. Aidha, kituo hiki kinadhihirisha ukomavu na ustadi mkubwa walionao mafundi wetu wakiongozwa na fundi mkuu wa kikosi. Aidha, kimefanya makubaliano ya usambazaji wa vifaa vya ujenzi wa mradi huu na kampuni ya Salum Civil Engineering ya hapa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi imeendelea kuwajali na kuimarisha mazingira ya kazi kwa maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ. Mheshimiwa, kwa hayo machache naomba nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kufanya mageuzi na mabadiliko makubwa ya idara zetu zote maalum za SMZ. Mheshimiwa, kwa upande wa Pemba askari wetu walikuwa wanasumbuka akihamishiwa kule, hata yale mahanga kulala askari hakuna. Lakini hivi sasa Mheshimiwa, kuna siku naomba uniridhie tukifika Pemba nikupeleke kwenye villa. Zamani tulikuwa tunalala kwenye mabanda yale ya skuli kama zile skuli tulosoma sisi, skuli za raha leo. Lakini hivi sasa Mheshimiwa, awamu hii ya 8 imetujengea villa. Mheshimiwa, majengo mazuri ukenda ya kulala maofisa na askari ambayo ni sawa sana hoteli za 5 star. Tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, kwa hayo machache sana naomba sasa uniridhie na unikubalie nikukaribishe uje kuzungumza na hadhira hii. Hadhira iko tayari kusikiliza. Kwetu sisi wana idara maalum, maelekezo au maelezo yako ni maelekezo kwetu na maagizo, na tunaahidi tutayafanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana uweze kuzungumza nasi. Asante sana.